Kwa mimi binafsi Huawei bado hawajanishawishi kutoa takriban shilingi milioni 6 na laki 3 za kitanzania kwenda kununua simu yao ya Huawei Mate XS ambayo ni folding phone, kwamba unaweza kuifunga na kuifungua kama wallet. Nitakwambia kwa nini sijaona sababu ya kwenda kununua hii simu. Sio kwa sababu eti ni hela nyingi sana ama kwa sababu sipendi Huawei, hapana, ila nitakwambia ni kwa nini. Karibu sana, mimi naitwa Snash tu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili, hashtag ya nguvu kabisa tunasema for Swahili. Huawei Mate XS ina support 5G, imetengenezwa kwa plastic mbele, aluminium nyuma pamoja na frame ya aluminium. Ukiwa umeifungua display yake ina ukubwa wa inchi 8 na ukiifunga screen ya mbele inakuwa na ukubwa wa inchi 6.6 na ile ya nyuma inakuwa na ukubwa wa inchi 6.38 na imewekewa kioo ambacho ni foldable AMOLED pamoja na battery ya milliamps 4500. Ni simu ambayo ina jumla ya kamera 4 nyuma zikiwa na lenzi ya Leica ambayo ipo wide yenye megapixels 40 ikiwa na aperture ya 1.8 pamoja na ultra wide yenye megapixels 16 na aperture ya 2.2 na nyingine ambayo ni telephoto yenye megapixels 8 ikiwa na aperture ya 2.4 pamoja na OTF 3D ambayo ni depth lens. Na kuhusu kamera ya mbele, bwana, haina kamera ya mbele, ila utaweza kupiga selfie kwa kutumia kamera hizo hizo pale ambapo utakuwa umeifunga. Hii ni kitu kizuri sana kwa sababu quality ambayo utaipata kwenye picha ya kawaida ndo quality ambayo utaipata hiyo ukiwa umepiga selfie. Hiki ni kitu kizuri sana. Imekiwa RAM ya GB 8 pamoja na storage ya GB 512 na inatumia Type-C. Hivi ni vile vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kuhusu Huawei Mate XS. Sasa ni kwa nini nimesema siwezi kununua hii simu? Kwanza haina water resistance, kwamba muda wowote milioni 6 inaweza ikapotea kwa tone la maji tu. Na kitu kikubwa ambacho mimi sijakipenda kuhusiana na hii simu, bwana, ni design yake pale ambapo utakuwa unaamua kuifunga kuitumia kama simu ya kawaida. Yaani tofauti kabisa na Samsung Fold. Samsung Fold pale ambapo utakuwa unaifunga, yani kile kioo kinajificha kabisa. Sasa hii pale ambapo utakuwa unaifunga, kile kioo bado kinabakia kiko nje. Ni kwamba unaikunja tu simu lakini kioo kinabakia kiko nje. Na sehemu moja ya upande moja wa kioo ndio inatumika kama bezel. Ukiwa unatumia simu ya kawaida, ule upande wa kamera kule nyuma ambako unaweka chini bado inakuwa ni sehemu ya kioo. Sasa hiyo wamefanya hivi kwa sababu uweze kupiga selfie kwa kutumia kamera zile zile za nyuma, lakini pia pale ambapo utakuwa unawapiga watu picha wanajiona kwenye screen nyingine ya huku ya nyuma, jinsi ambavyo lile pose wamekaa na vile ambavyo unaona na wenyewe wanaona vile vile. Na hiki ni kitu pia ambacho mimi sijakipenda. Unajua sometimes unaweza kaa uko sehemu unataka kumpiga mtu picha ya kumuibia, kwa hiyo anaona kama unampiga picha. Sijajua kama kuna setting ambayo unaweza uka turn off hiyo, kwamba ukipiga picha huwa unatumia tu screen moja, sijajua. Na kama haipo hiyo setting, basi ni kitu kibaya sana. Lakini kikubwa kwamba ukipiga picha huwa unatumia tu screen moja, sijajua. Na kama haipo hiyo setting, basi ni kitu kibaya sana. Lakini kikubwa zaidi, bwana, ni pale ambapo hii simu umeifunga kawaida, utakapoiweka sehemu lazima kile kioo kitakuanguka. Japokuwa anasema kwamba unaweza kaweka protector ama kaweka case yake, lakini hapana, kwa sababu hizi simu zetu za kawaida bado tunaweka covers, tunaweka protector, lakini kioo kinachunika. Sasa just imagine simu ya milioni 6, kioo kimewekwa in a way kwamba kama sio kitu vile. Yani kama vile material yake sio ni material gani. Ile sehemu ambayo ndio inatakiwa iwe chini, unaiona pale ambapo utakuwa umeifungua tu inafanya kazi. Sasa maana yake ni nini? Kwamba ukinunua unatakiwa uwe kini sana na hii simu, ni rahisi sana kile kioo chake kukiharibu. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho mimi kimenifanya nisivutiwe na hii simu. Bwana, mimi naitwa Snash mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili. Instagram pamoja na TikTok kote kunatumia Snash TZ. Usisahau Twitter natumia Snash TZ_. Asante sana.